ambao viwanda vingine duniani vinajua. Kuna watu leo are you move like not as kind of shit like that. Kwa hiyo tunje ni vitu vingi vingi. Kuna ambiaje watu ambao wanaweza kujiongezea kwa hiyo. Mimi nafikiri kama mtu amejengua hayo ni maoni maamuzi yake cha msingi ni kwamba tuzo hizo zabidi ziendelee kuwa kubwa na zifanye kwenda mbele zaidi. Tuzo hazitaki kumtegemea sana. Tuzo kama tuzo zinasimama kama brand na zote msaliki kwa kila tuzo zote kwa rais wake. Kama tumekuwa na watu kusimulia changamoto za Kama wewe unafanya kazi yako na mimi, mahojiano ambayo mnatumia ndio mtu mwingine katika kitu. Kwa hiyo hapo ndio mbili na 22 tutaona changamoto tukija kufanya 23 tutaifu na kwenda mbele na kwenda mbele kama binadamu, kama wewe unafanya kazi yako na mimi mahojiano ambayo mnatumia ndio mtu mwingine katika kitu. Kwa hiyo kumbuka changamoto sio kitu cha kawaida. Hicho kushangani kwa kitu cha kawaida. Hilo limeshaeleza kwa msanii mwenyewe kupata tuzo ni CV na kuza biashara yake. Inamtambulisha kimataifa lakini kushindana pia inapush ubunifu na kuwa. Inasukuma soko mbele ya muziki. Tuzo pia ni content ambayo inaongeza kuzungumza kufuatilia muziki wa Tanzania. Kipengele gani ambacho kinakuvutia wewe kwenye hii tuzo ya TVE? Vipengele vingi kwa sababu vipengele vyote vimeoshia wasanii ambao ni wakali na wenye wasanii ambao wamefanya vizuri na wasanii ambao wameshindana. Kwa hiyo ukiangalia albamu bora ni kipengele kikali. Okay, speaking about Weusi, tumeona ni mara ya kwanza baada ya ulikuwa mshindwa kuingia katika uongozi rasmi, ilikuwa Weusi kazi za kwanza kabisa kutolewa isipokuwa wote timu nzima imekamilika. Je, hii itaenda kuleta labda tuseme mtikisiko katika kuneno ama kuna umuhimu wote na kuna umuhimu wote labda wa kuongezeka mtu mwingine yoyote kwa kamarama kama Kagembo na Frank? Ambacho nataka niambie kwamba Weusi wako studio wanakuja na albamu mpya na mimi kama kuna watu walinimisi. Sawa, uelewa wa Nikki kwenye muziki umekuwa mkubwa sana since day one. Tungependa kufahamu kabla tujaruhusu ile utata ambao utaendelea katika mitandao kuhusiana na swala ambalo limetokea katika tuzo hizi. Tupe kidogo uelewa kuhusiana na tuzo ya heshima katika muziki pia. Tuzo ya heshima unapewa kwa sababu unakuwa umefanya kitu kikubwa kwa muda mrefu, kitu ambacho kimegusa watu wengi au kitu ambacho kimetengeneza njia ya vitu vingine kubwa kubwa katika njia hiyo au kitu ambacho sema umelima shamba alafu mimea mingi ikakua. Kwa hiyo mtu ambaye unaona siku zote anapata tuzo ya heshima anakuwa amefanya kitu ambacho ni zaidi ya kile ambacho wengine wamefanya. Sawa, tumeshuhudia sasa tuzo zinamwangukia ama imeshamwangukia msanii Diamond Platnumz ambaye amekuwa kwenye level moja na watu kama Ruge Mtahaba, marehemu Bikidude na watu kama hivyo. Mijadala ambayo itaenda kuzuka mitandaoni na kila kitu. Wewe comment yako inakuwa ni ipi katika hilo? Sielewa. Mimi ukiniambia Ruge amepata tuzo ya heshima, unajua kama Ruge ni champion wa industry
flavor. Diamond amepata tuzo heshima, tunaelewa mchango mkubwa Diamond kwa maana ni msanii ambaye amepeleka bongo flavor kwenye level nyingine. Ana deserve. Ana deserve kwa 100% kabisa kwa hiyo. Doubt. Na wala wa Tanzania tusijenge tabia ya kushambulia watu ambao wanaonyesha njia au watu ambao wanatafuta mafanikio. Siku zote duniani watu wanatafuta formula. Hii mic ni formula. Au sio bana, hiyo kamera ni formula. Mtu aligundua formula kutengeneza kamera amefanya kwa kuna kamera nyingi. Diamond amekuja na formula nyingi za namna ya kufanya show hizi, namna ya kuinvest, namna ya kujipackage, namna ya kuvuka pale ambapo wengine waliishia. Na ukiangalia kizazi kinachofuata sasa hivi cha wasanii wengi wanafanya vitu ambavyo wamejifunza kwa sababu uwezo kusema kwamba design kupata tunaisha. Asanteni sana.